Majina kwa sababu tunamharibia bishop kusema jina. Asante sana, mimi naitwa Jude Jomo, nijue kwa kanyita kanyamugaka. Nilikuwa mbunge wa kule Kiambu ya kwanza, kwa heshima ya kanisa, kwa heshima ya deputy president na watu wote. Bishop, niwe bishop ule manyaga piyuri, congratulations. Na hii kazi umefanya, nilikuwa hapa December na tukafanya ibada kwa hema, sasa tuko kwa kanisa. Hii ni manifestation ya kuonyesha Mungu wako pamoja na wewe, Mungu wako na baraka na ile kazi unafanya, na Mungu wako na wewe. Aikondi hote tekonji titania duwae othe. Na vile umeunganisha hawa watu, nasikia uko na branches pahali kwingine na kwingine. Hivo tu ndivyo hata siasa zinaenda. Hatuwezi kuungana kama inchi, kama hatuwezi kuungana at our own personal regions. Kwa hivyo, isionekane kuwa wakati tunajaribu kushikana kama region, tuanze kuambiwa ni ukabila. Inchi yetu haitashikana if we are not able kushikana at regional level. Kwa hivyo tuendelee, hiyo guzo konazo, your excellency, za kushikanisha watu, ziendelee. We need to be united people to make a united country. Asante sana and congratulations. Bueno.